Yama, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Yova Sama, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Simba wa Yuda, Semanami, Yesu Mwokozi, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Jehova Shama, Semanami, Yesu Mwokozi, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Manaba, Nakuitaji, Semanami, Yesu Mwokozi, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari, Semanami, Simba wa Yuda, Semanami, Yesu Mwokozi, Semanami, Manawa Mungu, Semanami, Nikota Yari. Inua sauti yako mwabudu Bwana, sema nami Bwana, sema nami katika ibada, sema nami, sema nami Jehova, tembelee Bwana, tuongoze Bwana, tubariki Bwana, tuponye, tusaidie, asante kwa kutupa nafasi, asante kwa kutusaidia, asante kwa kutulinda, asante kwa kutupa usema na wewe Baba, tembea, oh tembea Bwana, tembea ndani ya maisha yetu, sema nami kama mjane wako, sema nami Jehova, sema na mtumishi wako, ora mama mama mama. Naomba uchukue Biblia yako Isaiah chapter 40.
Wale ambaye mnaye tutazama katika mtandao, ngependa ni ukaribishe katika ibada hii. Kipindi ni kukumbukwa na Mungu. Majina yangu ni Askofu Daktari Arturo Aratori wa kanisa la The Chosen Christian Church International hapa Nakuru. Tunaenda kusoma katika Biblia, kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa 24 na 27. Isaiah chapter 40 verse 27. Mbona unasema ewe Yakobo, mbona unanena ewe Israeli? Njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imepita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huapa nguvu wazimiayo, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno hili. Ninaomba ulibariki na ubariki kila mmoja ambaye anayenitazama na kunisikiliza hapa hekaluni na kwenye mtandao. Naombea ibada hii takaso na nguvu zako. Tubariki katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. Naomba ukae. God bless you. Leo hii katika ibada hii ya Kiswahili, ninaenda kufundisha kuhusu faida ya kutembea katika mwongozo wa Mungu, au kutembea katika mwongozo wa Mungu. Walking in divine purpose. Walking in divine purpose. Tunaishi nyakati za mwisho, na watu wanaweza shindwa kuona Mungu. Saa zingine Mungu anaweza kukosa kufika ama kuonekana vile unavyofikiria, lakini anaweza kuja kwa njia tofauti sana. Na ni wale tu ambaye wanatembea in the will of God that will be able to tap from above. Walking in divine purpose. Watu wengi wamelia, wamelaumu church, wamelaumu wahubiri, wamelaumu kuzaliwa kwao. They have cursed the day of their birth. They have cursed their parents. They have lost hope just because they have no purpose in life. Na Mungu hayuko upande wao. Biblia inasema, how sayest thou, O Jacob, and speakest, O Israel, my way is hidden from the Lord, and my judgment is passed over from God. Yakobo asemaje ya kwamba njia zangu zimefichwa? Mbona unasema ewe Yakobo, ewe Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione? Unaona, ni mtu ambaye anaona ni kana kwamba Mungu hajamuona.
na akaanza kulalamika, akaanza kuongea, kujiuliza. Lakini Mungu akamjibu, kwa nini unalalamika? Verse 28 of Isaiah chapter 40 nasema, hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the God, the creator of the end of the earth, fainteth not, neither is weary. There is no searching of his understanding. Hujasikia, je? Hujajua? Hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki? Maana wewe unasema njia zangu zimefichwa, lakini anaulizwa, haujasikia wewe? Kuna hasara ya kutoenda kulingana na mpango wa Mungu. Na wewe unaweza lalamika ukafikiria ya kwamba watu wote wanateseka. Watu wote kuteseka haimaanishi sisi tunastahili tuteseke. That is a wrong theory, and the church should not believe that. And that's why Mungu ametuepusha. Wazungu wanafikiria kwamba sisi ndio tutakufa, hatuna mahospitali. Hata hapa, wacha nikuambie, wale watu wanaishi mbali sana na hospitali hawagonjekangi kama wale wako karibu na hospitali. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua, kutembea katika mpango wa Mungu. Kwa sababu Israel wanasema mipango yao imefichika. Yakobo analalamika, anasema, na mimi njia zangu zimefichika. Lakini neno la Mungu linakuja linasema, haujui, haujasikia ya kwamba Mungu hazimii. Alafu pale anaendelea anasema ya kwamba kijana anaweza ishiwa nguvu, lakini wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, sentence hiyo, wamtegemeao Bwana hawatatahirika, bali Bwana atakuwa pamoja na wao. Church, child of God, time has come for you to depend on God, for God, to God for everything. Watu hubadilika, anga inaweza badilika, inchi inaweza badilika, lakini maandiko inasema wamtegemeayo Bwana hawataaibika. Sema sitaaibika. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema kama umekunywa chai, sema kama mtu ambaye una sauti. Sema kuanzia leo sitaaibika maishani mwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kutembea na Mungu, faida number one ya kutegemea Mungu aliye hai ni ya kwamba wamtegemeayo Mungu hawataaibika. Ni vizuri kujiuliza, ni nini hii ninayoifanya? Proverbs chapter 29 verse 18. The Bible says in the King James Version, where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Where there is no vision, walking in divine purpose. Where there is no vision, people perish. Pali ambapo hawana, pale hakuna maono. If you have no vision for your business, if you have no vision for your family, if you have no vision for your children, if you have no vision for your business, you qualify to perish. You are a perishable
instrument, because the Bible says where there is no vision, people perish. Lazima uwe mtu ambaye you have a purpose in your life. Uwe mtu ambaye una maono, vision. Usikae tu ni kana kwamba there is no tomorrow for you. Kuna lazima umeumbwa kwa sababu gani? Verse 25. The fear of man bringeth snare, but whosoever putteth his trust in the Lord shall be safe. Hatutapona corona kwa sababu tumepata chanjo. Tutapata corona kwa sababu Mungu ametulinda. Unaweza kuwa na chanjo na ufe, lakini ukiwa imani yako, your faith, na tumaini lako liko ndani ya Mungu, uko intact na Mungu atakuwa pamoja nawe. Can I hear amen from somebody? Point number one. The journey to success begins with the discovery of God's purpose in one's life. The journey to success. Safari ya mafanikio inaanza wakati mtu anapotambua kusudi la Mungu katika maisha yake. The journey to success begins with the discovery of God's purpose in one's life. Unless you discover the plan that God has for you, you will fail in life. Utashindwa maishani mwako. Mafanikio kwanza, life is a matter of discovery. Life has faces. Nilikuambia wiki ile iliyopita tukianza mwaka ya kwamba maisha iko na pin number. Iko na pin number. What you need to lock in, key in your secret number of life. Every time you key in that secret number, you call it pin, then God unlocks your life. Mungu huwa anafungua siri ya maisha yako. Na hii inaitwa purpose, kusudi. The journey to success. Safari ya kufanikiwa inaanza kwa mtu kutambua kusudi la Mungu, divine purpose. Kwa hivyo usipotembea kulingana na mpango wa Mungu, utafanya kazi kama punda na utakula kama sisimisi. Watu wakiona ile bidii umeweka kwa biashara yako na kazi yako, they cannot compare with your income. Kwa sababu watu wengi wanafikiria ya kwamba bidii yao ndio itafanya wafaulu. Kuna watu they work less na wamebarikiwa zaidi. Kwa sababu wanajua ya kwamba ninapotembea according to the will of God, God will fight for me. Kuna watu wamefaulu wakiwa hapa, kuna wengine lazima waende Amerika, kuna watu sio lazima uende Uingereza ndio ufaulu. Unaweza faulu ukiwa hapa, so long as unajua ya kwamba whatever you are doing according to God's plan. Can I hear amen from somebody? Say I hear. Amen. The journey to success begins with the discovery of God's purpose in one's life. That's why the Bible says the fear of God bringeth the fear of man bringeth a snare. But whosoever putteth his trust in the Lord. Remember, trust in the Lord, not man. Trust in the Lord. Kusema Bwana na kutegemea. Bwana ninakuabudu. Hiyo inafanya Mungu anakuwa karibu na wewe. Amen. You must first know what you were created for. Lazima ujue uliumbwa kwa sababu gani. Mpango wa Mungu haujagi tu. Lazima ujue why were you created. Usikae tu ni kana kwamba you have no tomorrow. Usikae kana kwamba you don't even remember your yesterday. Usikae kana kwamba even you don't know your future. No. You must know what you were created for.
Uliumbwa kwa sababu gani? Usiishi maisha ambayo haina purpose. Kwa nini uliokoka? Kwa nini unakuja kanisani? Why? Kwa nini usupport kazi ya Mungu? Kufanya hivyo ni ya kwamba wewe unatafuta mpango wa Mungu katika maisha yako. Biblia inasema, He giveth power to the faint and to them that have no mighty increaseth strength. Isaiah chapter 40 verse 29. Huwapa nguvu wazimiao. Kwa hivyo usizimie. Kama hauendi katika mpango wa Mungu utazimia. Lakini ukienda according to the will of God, God will take care of all your steps in life. In the name of Jesus. Can I hear amen from somebody? Another point. You must know your mission on earth. Kwa nini unataka Mungu akupe afya? Unataka kufanyia nini? Eh? Kuna watu wengine watakufa tu kwa sababu siku zake za kufanya kazi hapa zime expire. You are just good for nothing. Hata Mungu, kwa nini Mungu akupe miaka mingi na hakuna hata ile kidogo amekupa hafaidi? Eh? Mungu anakuona kama hasara. Wewe kwa nini? Lazima ujue kama unataka kutembea katika mpango wa Mungu, God's purpose, divine purpose. Kwa nini nataka nibarikiwe? Jiulize hiyo maswali. Kwa nini nataka nivae vizuri? Kwa nini nataka nikule chakula? Kwa nini nataka niishi? Kwa nini naenda kanisani? Hiyo ukiwa mtu aina hiyo, Mungu atakulinda. Ezekiel aliambiwa na nabii, andaa nyumba yako, naenda kufa. Na hiyo haikuwa mchezo. Ni prophet ameongea, andaa nyumba yako. Lakini because he had a purpose, he knew why he should leave. Aligeukia ukuta akasema, nabii kaa hapo. Akasema, I don't deserve to die. Baba kumbuka, sijamaliza kazi. Mungu akamuongezea siku za kuishi. Muulize jirani yako, kwa nini unataka uponywe na uepushiwe corona? Muulize, kwa nini unataka uepushiwe corona? Kwa nini? Ha? Una sababu? Lazima uambie Mungu, nilinde kwa sababu kazi yako sijamaliza. Nilinde kwa sababu mimi nikienda nani ataomba? Nilinde Jehova kwa sababu nikienda nani atasimamia kanisa? Nikienda Mungu nani atahubiri? Niko na sababu ya kuishi. If you have a reason why you are living, God will take care of your life. Can I hear amen from somebody? Kufanikiwa kiroho inategemea wewe kukaa katika mpangilio wa Mungu. Success lies in lining up with God's plan or purpose. If you line up mambo yako yakiwa karibu na Mungu, Mungu atakulinda. You don't need to fear. You just need to believe. Can I hear amen from somebody? Can I hear amen from somebody? Kwa nini unaishi? Success. A man's success is a product of purpose. Mafanikio ya mtu ni matokeo ya makusudi ya Mungu. Una makusudi gani? Ama accomplishment zako ni product of purpose. Kusudi. Nina sababu ya kuishi Kenya. Nina sababu ya kuishi Nakuru. Nina sababu ya kukaa miaka mingi. Nina sababu ya kutoseeka. Why? Kwa sababu kazi ya Mungu bado inanisubiri. Purpose. Lazima uwe na kusudi. Hallelujah. Lazima uwe na kusudi. Kwa nini unaimba? Kwa nini unaenda kanisani?
Kwa nini? Kuna watu wamekuja hapa kanisani kwa sababu mumealikwa. Na kwa nini ulikataa kurudi kule ulitoka? Jiulize. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu kuenenda without divine purpose, you will lose. Utapoteza. Nikupe mfano. Binti moja amesoma vizuri, ameolewa, mume akamtesa kidogo, akaamua kumdivorce. Anamdivorce, anaenda kuolewa na mwingine, anamuua. Si ni heri angekaa na yule? Halo. Iko kwa gazeti. Lawyer. Ni heri angekaa na yule anamtesa asikufe kuliko kwenda kuona mambo mazuri na anakufa. Why? Kwa sababu watu wengi tunaona nje. Wasichana munaona wanaume nje akivaa suit unafikiria ndivyo alivyo ndani. Mtu anaweza vaa suit na ndani ni matambara. Lazima uombe Mungu. Ndugu wawili walikuwa natembea, wakaanza kugombana kwa sababu ya utajiri. Mungu aliwabariki na wafanyikazi wakaanza kugombana. Sitaki kukuambia ni nani kwa sababu you are a Bible reader. Wakasimama pale pamoja kwa uwanja, wakasema kila mtu achague kule atakapoenda, kama ni east ama ni west. Yule aliyekuwa na mpango wa Mungu akasema choose for yourself. Lot akaamua kwenda Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa inaonekana kuzuri sana. Huyu mwingine akakaa kwa jangwa ambayo ilikuwa haionekani vizuri, lakini ilikuwa na mpango wa Mungu. Hallelujah. Yule alikoenda kule, he ended up sleeping with her, his own daughters. Walienda wakamunywesha tembo, kwa sababu hikule hakukuwa na wanaume wa kulala na wao. Wakanywesha baba yao tembo, wakalala naye. Chunga sana. Kuna vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri sana machoni mwako, lakini sio mpango wa Mungu. Ukienda pale utapoteza kila ambacho uko nacho. Mafanikio ya mtu inategemea mpango, God's purpose. Mafanikio ya mtu imekuwa lined up na divine purpose. Ni kitu gani hichi ambacho Mungu ametupangia? Tulipohama mjini tukija hapa, watu wengi walisema Ratori ameisha, amefilisika, ndiye atarudi Mombasa kwao. Hawezi toa kanisa town apeleke in the village. Hapa palikuwa panaitwa village, msituni kwa mashamba. Na kwa sababu washirika wengine walikuwa hawana imani, waliwaamini na wakaenda na wao. But when we came here, kwa sababu Mungu alikuwa upande. Remember tukiwa pale mjini, we had a problem ya ku raise rent, ya kulipa, paka tunatishiwa tunataka kufungiwa. But when we came here, kwa sababu Mungu alikuwa hapa, Mungu tulikuja in the will of God, we had a purpose, we had a vision, vitu vikaanza kwenda tu kwa sababu we had divine backing. Am I communicating? Pale tulikuwa Mungu hakuwa amepanga. The reason why you are struggling, check your spiritual data. So unaweza kuwa uko pale ambapo Mungu hakupanga. Umeona ni pazuri, lakini sio pa Mungu. Sio nguo zote mama za kuvaa. Ingine ukivaa, hata kama wewe ni mzuri, ukitembea wanajua wewe ni malaya. Lakini kahaba akivaa ni mzuri kwake.
Lazima tutembee katika mpango wa Mungu. Oh my God. Hallelujah. Inua mikono yako sema my father, my father. Sema Mungu wa mbinguni, kuanzia leo nisaidie nienende kulingana na mpango wako. Can I hear amen from somebody? Proverbs 14 verse 12. Faida ya kutembea katika mpango wa Mungu. Proverbs 14, 12. Inasemaje? There is a way which seemeth right unto a man, but the end therefore are the ways of death. Oh my God. Hiyo ya Kiingereza inaongea vizuri sana. Ya Kiswahili inasemaje? Please. Pastor, fanya haraka, fanya haraka. Wewe ndio uko na Biblia ya Kiswahili. Utanisaidia. You want to save time? Methali 14:12. Mm-hmm. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Aha. Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unasikia? Kile kinachoonekana mbele yako, it is a way. There is a way that seemeth right unto a man. A way. Kile kinaonekana kwako ni njia. Lakini mwisho wake ni ways, not a way. Prulo. Kuna njia inayoonekana nzuri machoni pa mtu mwanadamu. Watu, corona ilipokuja, watu walizoea kukaa nyumbani. Paka wanaonanga unaweza kaa nyumbani usiende kanisani, niko sawa. Mtu mwingine aliniambia, "Ai pasa, yani mapasa walikuwa wametuchosha bwana na masadaka. Sasa nimekaa mpaka nimeona kumbe unaweza kosa kutoa sadaka na uishi." Kwambia wewe ni mtu mjinga. Muliza, tangia uache kutoa hiyo sadaka, ni umefaidi, umenunua helicopter? Nothing. Kuna njia inayoonekana sawa. There is a way that seemeth good before a man, but the end of the ways of death. Lazima uende kulingana na mpango wa Mungu. Ulizoea kuimba corona, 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 last year. Corona, hata hujawahi shikwa na homa, lakini wewe una hofu corona tu. Hiyo njia ilikana mzuri, ukazoea kuimba, ukazoea mpaka shetani akaona huyu vile ameimba hivi, na wacha nimpe shida za hii corona. Hiyo njia ilikaa mzuri sana. Watu walikaa nyumbani, watu wakazoea. Kasema naweza kaa, kumbe watu wanaweza ishi bila maombi, ni sawa. Hiyo ni njia. Kuna watu waliamua hawatawahi toa tithe, ni njia. Kuna watu waliamua kuende kuanguke, kuporomoke, kujengwe. Hata mkasema tunataka kununua microphone, hawezi nunua. Ni njia. Kuna watu wameamua kufanya dhambi. Ni njia. Yani anafanya tu pasa hamuoni, anatoka hapa mwenyewe na pesa zake anaenda kufanyia dhambi na roko. Pali mtu amjui. Ita ni njia. It is, there is a way that seemeth right before a man, but the end, mwisho wake, kuna manjia ambayo inaongoza kwa vifo. Tembea na Mungu. Mungu, God will never fail you, will never forsake you. Njia ya Mungu ni nzuri. Hallelujah. Naongea kuhusu divine purpose. Lazima tutembee. Kuna njia. Kuna mtu ameamua tu hataomba, mambo iko sawa. Ya, hiyo ni njia umechagua, na inaonekana ni nzuri sana, kwa sababu ile kujishosha dakika 15 unaomba ama 20 unaomba, ulikuwa unaona kama hiyo ni mateso sana. Sasa umeamua hii ingine,
ambaye badala ya kulima na trakta unalima na panga, na ni njia tu, lakini mwisho, maandiko nasema mwisho wake kuna manjia. Ingawa sio Kiswahili, lakini njia kwa Kiswahili ni njia tu, sio manjia, lakini najaribu kuweka ndio uelewe. Mwisho kuna manjia ya kifo. Kuna vitu ambavyo watu wanavyofanya, kile unachokifanya bila mpangilio wa Mungu ni njia, matokeo yake ni ways, kwa sababu baadaye utakuta unaanza kuwa mgonjwa, afya inadhoifika. Hizo ni manjia. Unaanza kutumia pesa zako kwenda hospitalini, hizo ni manjia. Unaanza kufanya, kwa sababu ile njia ambayo ungefanya Mungu akuepushane naye hukufanya, lakini ulichagua njia moja ambaye mwisho wake, mwisho wa hiyo njia ni manjia ya vifo. Is it in your Bible? Can we read together? Hallelujah. Siniangalie kama haiko kwa Biblia. Proverbs 14 verse 12. One read. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Shetani anaweza kukupeleka Sodoma na Gomora, ukazoea vitu vingine ambavyo sio vya Mungu, lakini baadaye vitakukula. Tembea na Mungu, ishi na Mungu, kaa na Mungu. Proverbs 16 verse 25 inasema to the same, there is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Isaya inasema njia zangu sio njia zako. Tusizoee vitu ambavyo tunafanya bila Mungu, mwisho wake ni mbaya. Ni vizuri sana Mkristo kutembea katika mpangilio wa kimungu. When you walk in divine plan, you will have divine backing. When you walk according to God's plan, heaven will back you in whatever you are doing. Say I hear. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako ukitembea na Mungu. Mwambie ukitembea na Mungu, mbingu itakusaidia. Nasikia, unaweza kuwa hauna pesa, unaweza kuwa hauna. Wazungu tu waachaneni na sisi bwana, waachaneni na sisi. Hata kama tunajenga makanisa, waachaneni na sisi. Nyinyi mlibadilisha makanisa kuwa vilabu. Sasa mtu wache, kwa sababu mliona ile njia ndio sawa. Hii yetu ndio mzuri zaidi, sababu there is hope in the church. When you walk according to divine purpose, then you will have divine backing. Ukitembea katika mpango hivi, unaona saa zingine unaweza kuwa unataka kufanya kitu lakini unaona ni kigumu sana, lakini ukianza hatua unaona Mungu anakupa nguvu ya kufanya, anakupa Mungu ya kufanya. Na ndio maana tunaambia watu, kaeni na Mungu, ishi na Mungu, usiache kazi ya Mungu, usiache kuomba. Ni vizuri sana mtu kuzoea kuto kuomba. Ni vizuri sana, ni vizuri sana. You feel good, nobody bothers you, lakini mwisho kuna manjia ya vifo. Ukitembea kulingana na mpango wa Mungu, utakuwa na divine backing. The heaven inashuka, inakuback. Hata kama dunia itakukataa, lakini heaven itashuka na iseme, huyu ni mjole wangu. Kwa nini tunampenda? Tunampenda Mungu kwa sababu kuna wakati mwingine
pesa zetu hazita tusaidia, kabila yetu haita tusaidia, mbunge hata kusaidia, cheo chako katika familia haita kusaidia. It is only God, only God, only God. Na ndiyo maana Isaya anasema vijana husimia lakini wamtegemea Bwana watapaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida sana ya kumtegemea Mungu aliye hai. Ukitegemea Mungu, heaven, divine, divine, if you walk according to the divine purpose, Mungu atatuma msaada. Nimeshindwa Kiswahili jina divine backing. Mungu atatuma msaada, utakuwa pamoja na wewe. Utakuwa unatembea hivi ukiombea safari yako. Kwa mfano, Baba, katika jina la Yesu ninaenda Murang'a, naomba Bwana ulinzi na uwepo wako, nikienda Bwana uwe pamoja nasi. Ukiomba, Mungu anasema ameomba atafika, alafu anaanza safari na wewe, unaenda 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 unaenda. Huyu alinipigianga wakati alikuwa na alipata ajali mbaya sana, huyu Lesare, ajali mbaya sana, na sijui alipata wapi namba yangu. Mimi nilikuwa nafikiria alipoteza. Aliniambia tu, "Pasa niombe, nimepata ajali mbaya sana, watu wamekufa." Kaambia, "You cannot die, you are healed, you are protected, the anointing of God is upon your life." Can you imagine? Hiyo gari mbele ya hiyo gari silijikunja hivi na ukatoka mzima. They died instantly. Hiyo ni kusema ya kwamba hiyo ni alama ya kuwa utakuwa unaambia watu kama sio Mungu singekuwa hai. Wewe sio mwanadamu. Alikufa. Na yeye alikuja nikaambia sitalala hospitali. Nikaambia daktari sitalala kitanda hospitali. Amoke, Mungu atiliokoa na sitataka kufanya. Nilitoka hapo, nikatoka that moment, nikapitia mahali gari ilikuwa imepelekwa. Nikaenda nikaokota vitu zangu na kitu kwa basi. Nikaenda. But remember, namba ya bishop sikuwa naye na sijui. Mahali nilienda kukaa,
Amen. Basi hiyo ingine utashuhudia baadaye. Niendelee na kuhubiri. Pigia Yesu makofi mazuri. Okay. Nilikuwa nasema aje? Mungu sio mkora. Na Mungu sio Kamau akulangi kidheri. Hello. Na sio Nyango akulangi omena. Mungu ni Mungu. Hakuna vile utaomba asubuhi ninaenda Muranga na unaingia matatu, ukifika Naivasha flyover na Mungu anatoka anasema nitakufuata baadaye. Atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Divine plan. If you line up, you line your business according to divine purpose, you shall have divine backing. Mungu atatembea na wewe. Huyu ameniomba asubuhi, nitakuwa pamoja naye. Wacha maringo. Mungu atakuwa pamoja. Hata ukizunguka anazunguka na wewe. Hata ukienda anaenda na wewe. Huyu ni Mungu. Anasema Mungu huyu simuache. Asubuhi alijinyima usingizi akaomba, akasema, Gai mwadhani Yesu, nilinde, nionekanie. Hata ukaanguka hivi, ataanguka na wewe. Hata hiyo gari ikapinda, itabindirika, Mungu atakuwa pamoja nao. Kwa sababu Mungu hakufi, Mungu ako hai. Tembea na Mungu, ishi na Mungu, Mungu atakutetea. There is a way that seemeth good before man. Kuna njia, lakini mwisho. Mimi saa zingine mimi nashangaa na watu. Mtu alikuwa mzuri tu kanisani, mtu mzuri. Mtu mzuri sana. Akasumbua pasa akamuombea. Huyu mtu akapata tu kagari tu, tena sio mpya. KZ. Sasa hata kanisani akipita hapa, hataki kuenda kanisa. Hiyo kanisa anaona he has not up. You had time wakati ambapo ulikuwa hauna, lakini kwa sababu Mungu amekuinua kidogo, sasa uko busy. Waambie pastor, tuko pamoja kiroho. Hebu toa hiyo roho yako, weka hapa kwa kikapu, alafu uende. Itoe, kwa sababu wewe ni wa kiroho sana. Toa hiyo roho, weka hapa. Ambia jirani yako, toa hiyo roho, weka kwa ile kwa kikapu. Tuone kama utatembea. No! Lazima tutii Mungu. Tujue ya kwamba kuna pali tutashindwa. Afrika lazima tumutegemee Mungu. Kumbe nimekuja kugundua pepo ni ule ule tu. Wazungu wamekaa wakitucheka. Wameka kitucheka. Africans are not democratic. Africans, they like chaos. Africans, juzi naona wa America wanaenda kugonga state house, wanaingia ndani. Nasema ni mzungu ama ni mjaluo. Hii ni mluya ameenda hii. Ama ni hii ni mkale hii. Ama ni mzungu tu. And I never saw black people. White people. Ambia jeni yako, shetani ni yule yule. Simama kwa miguu yako. Ambia watu watano, shetani ni yule yule. Tegemea Mungu. Shetani ni yule yule. Hajui mzungu, hajui Mwafrika, hajui tajiri na hajui maskini. Kumbe hata Amerika mawe iko. Kumbe Amerika pia ujinga huko. Kumbe Amerika watu wiko vichwa mbaya. Halo, nasema ambia watu wawili, tembea na Mungu, mbingu itakusaidia. Amen. Naomba tukae. Tembea na Mungu. Iko pale vitu huwa inabadilika, watu hubadilikaga. Iko Luya anasemanga vindu vindu vichenjanga. Vitu hubadilika, Mungu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tembea na Mungu kama bado uko kijana. Maana hiyo sura unalingana nayo itazeeka tu. Hata ukaweka plastic surgery itazeeka tu. Lakini ukiwa na Mungu, the Bible says that he shall renew your strength. Hii njia ndio tunataka tuachane naye. Hii njia inaonekana mzuri sana. Hii njia kuna njia inaonekana mzuri. Lakini mwisho wake, mwisho hii njia ndio tunataka. Kwa sababu kuna kanjia kanazalishanga zingine huko juu. Kale kanjia hakana Mungu, kanazalishanga njia zingine huko za vifo. Lakini njia ya Mungu inaenda na wewe paka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Mungu hata ukateseka, hautateseka kama mtu ana Mungu. No, God will always fight for you. God will be on your side. God will protect you. Child of God, God will fight for you. Amen. Hallelujah. Mungu hata baki njiani. Malachi chapter 4 verse 2. When you locate the place prepared for you, you start enjoying angelic backing. When you locate the place, a divine place that God has prepared for you, you start enjoying angelic backing. Ukiwa pali Mungu amekupangia, malaika wanaanza kutembea na wewe. Malachi chapter 4 verse 2. Can you read? Swahili. Kiingereza inasema, but unto you that fear my name shall the Son of Righteousness arise with healing in his wings, and ye shall go forth and grow up as calves of the storm. Makaya Masanda. Whoa, hallelujah. Malaki Nembili. Lakini kwenyu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mabawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza. Amen. kama ndama. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. But unto you that fears the Lord, nyinyi ambaye mnayemtii Bwana, jua, inua mkono wako, sema ewe Mungu, mwaka huu wa 2021, jua hili litakalowaka litaponya ukoma, litaponya corona kwa jina la Yesu. Jua la 2021 litaponya kansa, litaponya malaria, litaponya asma, litaponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Unaona, ukitembea katika mpango wa Mungu, hata jua linaleta uponyaji, linakuponya, linakupa uzima, linakupa uhai. Hallelujah. Hallelujah. Linakupa uzima. Tembea na Mungu. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mtamu. Usiache Mungu kwa sababu ya mambo unayoona. Usiache Mungu kwa sababu ya promotion. Usiache Mungu kwa sababu ya vitu vidogo umeviona. Ukianza kutembea katika mpangilio wa Mungu, then utakuwa na angelic backing. Malaika wanaanza kuwa pamoja na ukiomba, maombi najibiwa. Ukitembea, Mungu anatembea na wewe. Ukikaa, Mungu anakaa na wewe. Ukiishi, Mungu anaishi na wewe. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tembea na Mungu. Kuna mazuri huko mbele. Psalm 23. Zaburi 23. Nataka tusome sote pamoja because of time. Bwana ndiye sitafanya nini? Katika nini? Oh my, fungua Psalm 23.
Saburi 23. I want us to read together. Okay, one read. Bwana sitapungukiwa katika malisho ya majani. Hunilaza kando ya kufanya nini? Stop there. Unaona faida ya kukana Mungu, ya kwamba Mungu anakuwa mchungaji, anakulinda. Ukienda hivi anakulinda, anasema hapana, hiyo njia usipitie, huko usiende, huku kwingine hapana. The Lord is my shepherd, I shall not want. Let God be your shepherd. Amen. Let God take care of your property, your family. Wacha kufanya vitu bila Mungu. Wacha kujenga mwili wa nje, unanenepa sana nje na ndani umekonda. The Lord is my shepherd, I shall not do what? Verse 5 inasemaje? Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. You anointest my head with oil, and my cup does what? Runneth over. When God anoints your head, your income shall run over. Thou anointest my head with oil. Mungu anapokulinda na kutabiria katika jina la Yesu, mwaka 2021 vitu vyako havitaozea kwa duka katika jina la Yesu. Nguo hazitabaki kwa duka katika jina la Yesu. Utafanikiwa katika jina la Yesu. And the anointing of God shall be upon your life day and night. Thou anointest my head with oil. Inua mkono wako wa kulia, sema ewe Mungu ishiye milele, asante kwa kunilinda, asante kwa kunipaka upako, komboa kichwa changu katika jina la Yesu. Can I hear amen from somebody? Psalm 85 verse 8. Psalm 85 verse 8. Ukitoka hii ibada leo, tembea kama mtu wa Mungu, ishi kama mtu wa Mungu, kaa kama mtu wa Mungu, ongea kama mtu wa Mungu, kwa sababu heaven inaenda kuback your steps. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Psalm 85 verse 8. Tusome kwa Kiswahili. Zaburi 85:8. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Inasemaje? Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Just a minute. The English Bible inasemaje? Na Kiswahili inasemaje? Na nisikie. Atakavyosema. Wacha tusome ya pesa. I will hear what will speak. Amen. Now, in life, katika maisha yako, position yourself in a safe place where you can hear God's voice. Kaa pali ambapo unaweza sikia sauti ya Mungu. Psalm 84, verse 4. Can we read together? Blessed are they that dwell in thy house. They will be still praising thee,
seller. Verse 5. Blessed is the man whose strength is in thee, in whose heart are thy ways. Verse 7. They go from strength to strength, every one of them in Zion appeareth before God. Amebarikiwa mtu yule amtegemeayo Bwana, kwa sababu yeye anakuwa nguvu hadi nyingine. Verse 11. For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will be withheld from them that walketh upright. Pasa tusome kwa Kiswahili verse 11 as we finish. Mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Amen. Inua mikono yako, sema kuanzia leo, mwaka 2021, hakuna kitu chema kitafichwa kwangu. Kuanzia leo, mambo mazuri initafute. Say, my Father, my God, command all good things to locate my life in the name of Jesus. My Father, my God, command good life to locate my life from today in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Unapotembea na Mungu, unapotegemea Mungu, Mungu atakulinda. Heaven itakuback, utakuwa na angelic backing. Malaika watakuwa pamoja na wewe. Wakati unapoomba usiku, unasema, Mungu ninalala, naomba utume ulinzi. Wewe haujui majirani zako ni night runners. Wewe omba, watu watakutumia mandege, watakutumia panya, watakutumia sisimisi, vitu vinapitaga tu kwa nyumba yako, wewe hujui, unafikiria ni mambo. Hizo inzi saa zingine unaonaga kwa nyumba zako sio za kawaida, zingine ni za kipepo. Kwa hivyo wakati ambapo unapoomba, Mungu anatuma angelic backing. Tembea na Mungu. Anza na Mungu. Biblia inasema ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hivyo kuna faida. Faida ya kutembea katika God's purpose ni ya kwamba mbingu inakubaki. Hautapoteza. You will not be misguided and misdirected ukiwa na Mungu. Always nyota yako itakuwa inawaka. Wale watu ambaye wanaenda kulingana na divine purpose hawasemangi ati ni kwa ajali. No, they know what they are doing. Wanajua. Anajua vile nimeamuka leo, hii siku itakuwa hivi. Yeye haendangi tu kwa sababu mimi, I always tell people, mimi I'm not as available as you think. Ya kwamba utaniita tu leo na nikuje. No, lazima nitajipanga. Sio kila mwaliko mimi naenda. No. Hata ukanialika na mwambia let me pray, kwa sababu sitaki kufa mapema. Kuna sehemu zingine utaenda upewe pesa, pesa ile ichukue zile ziko ndani yako ziende nazo. Hujawahi jua kuna watu wanaweza kukupa pesa hivi, ukiziweka pamoja na zako zinachota za kwako na zinaenda nazo. Ama hujui? Kuna sehemu zingine unaenda, ukifika hivi, ile vitu ulikuwa navyo vinaenda. Vinaenda vyote. Kwa sababu Mungu hayuko pale pale. Nenda kulingana na mpango wa Mungu. Fanya mambo ya Mungu. No matter how difficult it is, Mungu huwa hachelewi. And God's calendar huwa you cannot reverse it. Hiyo ndio uzuri wa kukaa na Mungu.
hata kama unaona shida. Anaambia wana wa Israeli, niliwapitisha katika jangwa 40 days kuwajaribu, lakini wakitoka jangwani walienda promised land. Kuna watu hata kama unateseka ukiwa ndani ya wokovu, wewe sio sawa na mtu ambaye hajaokoka. Mungu will always fight for you. God will always be there for you. Simama kwa miguu yako. Ambia watu watatu, tegemea Mungu. Mungu atakutetea. Amen. I want us to pray. Nataka tumwambie Mungu 2021 mwaka wa kukutegemea. Nataka tuombe tumshukuru Bwana. Tuache hii mambo kidogo tu. Mtu anakupa pesa kidogo unakataa Yesu. Unatafuta ana opportunity unakataa Yesu. Hapana. Kana Mungu. Tunapoimba huo wimbo, look for a place, I want us to worship him. Mwambie Bwana hapo nyumbani, wale ambao mmenisikiliza na mmeniangalia kwa YouTube na Facebook, ninaomba kuanzia leo kwa jina la Yesu, tegemea Mungu, kana Mungu, ishi na Mungu, utakula mema ya nchi. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea mpendwa huyu, namweka mikononi mwako, namfunika na damu Yesu, na nena mazuri. Anapoamua kukufuata, Jehova, achilia anga ikapate kumtambua. Ninakubariki, Mungu akubariki na Mungu akuinue, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah.